Ni shamra shamra za maafali ya nane kwa darasa la awali na maafali ya tatu kwa darasa la saba katika shule ya Lilac English Medium iliyoko hapa Korogwe mkoani Tanga. Mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Dr. Alfred Kimea. Maafali haya yamefanyika tarehe 26 mwezi wa 7 2022. Akizungumza katika maafali hayo, mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini alikuwa na haya ya kusema. Kwa kweli nimesikiliza mambo mengi yamefanyika kwenye shule hii. Nimesikiliza kuanzia performance ya kwanza mpaka ya mwisho. Kimsingi nimependa sana shule hii. Hii ni shule ya mfano. Mimi kama mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, kama una mtoto wako hapa, hujafanya makosa kumleta mwanao kwenye shule hii. Ni shule nzuri sana. Lakini pia niwapongeze walimu kwa juhudi kubwa wanazozifanya. Kwa kweli angekuepo tu majengo mazuri, tusingeona haya matunda mazuri endapo kusingekuwa na walimu wazuri. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote kwa kazi kubwa mnayoifanya kutulelea na kutufundishia wanafunzi wetu. Hongereni sana walimu na uongozi wote wa shule ya Lilac. Naye mzazi maalum aliyezungumza kwa niaba ya wazazi wenye watoto wanaosoma shule hiyo, ambaye pia ni meneja wa benki ya NMB tawi la Korogwe, Mr. Lugano Mwampeta, alikuwa na haya ya kusema kwa wazazi. Walimu hapa wanafanya kazi kwa sehemu, lakini sisi kama wazazi pia tusiwaachie jukumu lote la malezi ya watoto wetu walimu hawa. Tuwe na jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba wanazingatia yale ambayo wameelekezwa na walimu wao katika nyanja za elimu na tabia njema. Tuunge mkono juhudi za shule yetu hii kwa kulipa ada kwa wakati. Sasa kwa dakika moja nitawapa suluhisho la changamoto ya ukusanyaji wa ada. Mimi ni mzazi lakini pia ni mfanyakazi wa benki NMB. Benki yetu imeleta kibubu cha kidigitali kwa ajili ya kuwasaidia wazazi kukusanya ada zao taratibu taratibu. Kibubu hiki kinaitwa NMB prepaid card. Naomba wazazi wote tutamke NMB prepaid card. Kadi hii ni maalum kwa ajili ya kuchanga pesa taratibu taratibu, pesa ambazo baadaye zitatumika kwa ajili ya kulipia ada za watoto wetu. Wakizungumza baada ya kumalizika kwa maafali hayo, baadhi ya wazazi wenye watoto wanaosoma katika shule hiyo walikuwa na haya ya kusema. Hebu na mambo vipi mtanzania mwenzangu? Hapa tupo katika shule ya Lilac English Medium iliyoko hapa Korogwe mkoani Tanga. Mbele tuko na mzazi ambaye mwanaye amehitimu. Tukamsikilize anazungumziaje shule ya Lilac English Medium. Kwa mimi binafsi nafurahi sana kuona mwanangu ame graduate kwa shule hii na pamoja na watoto wengine. Lakini cha msingi nilichojifunza shule hii, uwezo wake ni mkubwa wa kulea watoto kiroho, kiafya na kielimu. Kwa jinsi hii ninawaomba wazazi wenzangu waendelee kuunga shule hii mkono kwa kuleta watoto wao hapa ili wapate elimu bora, kwa sababu elimu haina mbadala. Elimu ni elimu na elimu ni ufunguo wa maisha. Mmoja wa wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule hii ya Lilac, wanazungumziaje shule hii? Na kama wanazungumzia, wanaambiaje wazazi wengine ambao wanatafuta shule nzuri au shule bora ya kupeleka watoto wao? Mama, jina lako? Jina langu naitwa Mama China. Mama China. Ne. Mkazi wa wapi mama? Mimi mkazi wa Pangani Tanga. Mkazi wa Pangani Tanga. Eh. Umeonaje maafali ya tatu ya shule hii ya Lilac English Medium? Maafali ni mazuri kwa sababu mimi mtoto wangu aitwa Amari Dhafa Hatibu. Ni mhitimu wa darasa la saba katika shule hii. Kaanza kusoma hapa. Japokuwa anaishi Pangani lakini mwanangu asoma hapa Korogwe. Kwa maafali nimeyaona mazuri, nimeyapenda. Yamechangamka. Walimu wapo vizuri, mazingira mazuri, wanafunzi wapo vizuri kimasomo, kwa sababu wanaposimama wanapoongea nimependa. Yaani wamejiamini, ukiangalia kuanzia wale darasa la kwanza, wahitimu wale, yani wadogo lakini wameweza kusoma risala vizuri kabisa. Na wale wa darasa la saba pia wamesoma risala vizuri, wamenifurahisha kwa kiwango fulani yani, au cha asilimia kama 85-90 hivi. Nimefarijika. Tulikuwa wa kwanza kiwilaya na wasita kimkoa. Hebu ngoja ngoja. Hebu wazazi simesikia. Hebu chepu pigeni magofu tafadhali. Unapotoa ada yako afu unasikia shule inafanya vizuri, mzazi unapata moyo.
umejinyima, umeacha kushona sketi na blouse unalipa ada afu hey. Jamani, si ndio? Sio mchezo. Kwa mimi napata moyo sana, yani napata nguvu. Eh, hey, kawaje tena? Na darasa la saba tulikuwa na watahiniwa 17. Ndio. Sito walipata daraja A na watahiniwa 11 walipata daraja B, na shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya na ya nane kimkoa. Ya kwanza kiwilaya na ya nane kimkoa. Ya nane kimkoa. Dr. Alfred, nimesikia. Ni moja shule ambazo zinakimbiza sana hapa mkoa wa Tanga. Nikiripoti kutoka katika shule ya Lilac English Medium iliyoko hapa Korogwe mkoa wa Tanga. Mimi ni Amasho Amash TV.